I like getting it.
Sababu wakati wa kampeni tulikuja hapa ilikuwa mwezi wa saba, I can remember mwezi wa saba tarehe 20 kitu kama si 23rd 24th 2022, tulikuwa hapa na tukakuja hapa tukaomba watu wakisima kura, tukasema tutarudi tena. Na sasa si tumerudi, tumesikia kwamba maendeleo ambayo yako kwa hii shule ya kwanza, jiwe ya kwanza ya the first block was laid by Honorable Samal. Ndio shule hiyo Kisima Secondary. Sio ni asante. Alafu pia sasa tamu yake ya kwanza kwa mwaka wake wa kwanza anakuja kuwapatia mradi shule ya upili ya Kisima. Si mmefurahi? Si hayo ni maendeleo? Maendeleo ya kusema na kutenda. Kwa hivyo tunaweza kushukuru sana mheshimiwa kwa sababu wewe you are never letting your people down. Umefanya kazi ile promises umefanya. Ulisema wakati ulikuwa unatafuta kura karibu hata 60% umeshafanya na mwaka wa kwanza. Kwa hivyo tunashukuru sana. Ya pili mimi nataka kusema kwamba mmeitisha vitu mingi sana, list. Umesema barabara, umesema bus, umesema nini? Fence. Bus. Aha. Eh? Fence. Umesema bus ndio priority, si ndio? Priority na maana nini? Ya pili? Fence. Ya tatu? Dom. Ya nne? Administration block, si ndio? Ya tano? Computer lab. Asante sana watoto. Hii kitu yote itafanyika. Lakini itafanyika kwa taratibu, si ndio? Kwa sababu Mheshimiwa Samala ako na shule karibu 200 za sekondari katika Isiolo North na kila moja inahitaji maendeleo. Kwa hivyo tutafanya kwa taratibu. Tunaweza fanya tuseme bus na pengine gani? Tufanye bus na tufanye fence na fence. Bus na my prayer partner. Wageni wale wote wamealikwa, wanafunzi, wazazi, amjambo. Leo tumekuja tu kufanya jambo moja ya kufungua DH ambayo mtakuwa mnakulia huko. Sasa mtakuwa mnakulia chini ya mti. Kwa hivyo mheshimiwa amesikia kilio yenu. Tumesikia yale yote mlisema na tutaweka katika ile lineup vile mumesema sahihi. Kwa hivyo mheshimiwa yuko pamoja na nyinyi kama wanafunzi, anapenda sana wanafunzi na ndiposa ameanza na shule zile za day school. Kwa hivyo pia basi na hizo vitu zingine zinakuja. Inafunguliwa rasmi.